kidogo. Nimekuja kukukanya. Ni marufuku kusimama na mke wangu sehemu yote ile. Ndio nafahamu hilo, hilo nimechoka. Sasa kwa mimi unanifanyaje? Sema yenyewe tumefika tu. Kwa hivyo unatambua kabisa mimi na mume wangu tunapendana. Ili nataka unapendana, nataka upendo uzidi zaidi hapa. Yaani nipenda. Yaani nipende. Sasa endelea kutembea na mke wangu. Nitakufanyia kitu kibaya, hutonisahau. Usijai. Hivi kuna mganga gani hata mimi hapa siemjua. Yaani waganga wote wako hapa, mimi najua huko. Yaani wewe basi ni hapo. Kafanyaje wewe naye kila siku vilio? Mimi hadi nani ushaanza kuniuzi sasa hivi? Sio yeye unafikiria wewe shoga yangu. Ah. Kama mtu ngombe mwangu anipende. Anipenda kwa sababu ana mapenzi. Yaliwaka. Yaani kipimo kile kipanda. Mwanaume tukini sokoni. Mwanaume. Hataki ndugu yoyote yule rafiki yangu yoyote kufika hapa. Nimevumilia, nimechoka. Yaani hapo nimechoka. Aha, kosa ndio sababu wewe ndio umiliki nyumba, si ndio hivyo? Sio hivyo unafikiria wewe. Ndio maneno. Eh? Sio unafikiria wewe. Mimi nimechoka, umezidi wivu. Mama yangu aje hapa kelele. Rafiki zangu hapa waje kelele. Kaka zangu waje kelele. Wani wa mgani? Mimi nakupenda ndio maana na wivu. Sasa huo wivu yani umevuka. Umevuka. Nakwambia hivi. Nimechoka. Wewe unabishana mimi. Unataka nibishane nani? Kama kuna mtu mwingine wa kubishana naye. Nabishana na wewe. Kama unaona ni umenichoka, naomba uandike talaka niondoke nyumbani, sawa? Talaka siandiki. Utaandika. Nimechoka. Sasa kama wewe una mikono yangu, nitaandika. Lakini kama ninao mwenyewe, sitoandika. Hapo utaandika. Kama Hivi nimeongea na wewe, yumo ndani kalala. Sasa endelea kutembea na mke wangu. Nitakufanyia kitu kibaya.